mumekosa ajenda, mnatukana paka bwanake mama Zamzam, baba Razia, baba anayejiheshimu, hana maneno na mtu, hautawi kumwona kwa mitandao, amekuwa akimsupport mke wake tangu hajapita women rep. Mama Zamzam akipita akianguka, baba county, baba Razia yuko na yeye, amemshika mkono. Mama county ameanguka mara ngapi? Ushamwona baba Razia akimgeuka ama akimtenda? Governor to think that he can hide, or a suspect to think he can hide behind a broad based government to try and think that he can not respond to the summons of the security intelligence or the director of criminal investigations. We have our eyes on the ball. Anything but not impunity. If he's involved, he must face the music. If he's not involved, then the law will also take its course. You are watching Van TV Media, your favorite channel. Naam, karibu sana kwenye channel yetu ya Van TV Media. Iwapo ni mtu wa kwanza, bonyeza kidude cha subscription button na pia uweze kutufuata kwenye mitandao yetu yote at Van TV Media. Mbunge wa Eala na pia mwaniaji wa ugavana mwaka wa 2027 kwa tikiti ya chama cha UDA Hassan Sarai avunja kimya chake kwenye jambo lililotendeka kwa mwana blogger Bruce Chawa 001. Mumekosa ajenda, mnatukana paka bwanake mama Zamzam, baba Razia, baba anayejiheshimu, hana maneno na mtu, hautawi kumwona kwa mitandao, amekuwa akimsupport mke wake tangu hajapita women rep. Mama Zamzam akipita akianguka, baba county, baba Razia yuko na yeye, amemshika mkono. Mama county ameanguka mara ngapi? Ushamwona baba Razia akimgeuka ama akimtenda? Amekufa na mke wake, na it's so rare kupata mwanamume kumshika mkono mke wake kama vile baba Razia amemshika mkono mama Zamzam. Tunakupa kongole baba Razia, na Mungu akupe maisha marefu, uzidi kumpa support mama county. Na wale wanaoumwa wakikuona wewe ukitembea na mama county kila mahali, waumwe sana, manake ni si wewe, ni wewe si ni mume wake, si ni mkeo huyo. Ukitembea naye ukienda naye huku na naye huku, wao yauma nini? Wametoka sasa kumtukana mama county, sasa wanamtukana bwanake mama county. It won't make a difference. We will answer you. Na sasa venye nyinyi mmeanzisha ligi ya kumtukana bwanake mama Zamzam, sisi pia kama machawa na madai hado mama county, tutamtuka, tukimtukana huyo mke wa Abdul Swamad, mtasikia raha. Manake Zamzam ndio kwenye kiti. Mnamwataka Zamzam na mnamwataka bwanake. Sisi tukiwajibu, hatumtaji mke wa Abdul Swamad wala hatumtaji mamake Abdul Swamad, mama Nasir. Lakini hii tabia hii venye mmeanza hivi juzi, mmeanza kumtaja baba Razia, baba county, mnamtukana matusi ya kila aina. Sisi pia tutamtukana huyo mke wa Abdul Swamad na huyo mama Abdul Swamad, tutamtukana familia yake pia tutaitukana. Mkimwaga unga tunamwaga sima, mkimwaga mboga tunamwaga unga. Hamwezi kumtukana baba bwanake mama county na yeye si kwenye hayuko kwenye uongozi, hata kisa na mkasa watembea na mke wake na kumsupport, mnamtukana. Tutamtukana pia mama Nasiri na tutamtukana mke wa Abdul Swamad. Tuwajua mambo yao machafu machafu, biashara zao mbovu mbovu, tuzijua, tuzianika. Take us. Where I want to take us. Niliwaambia hamtamtaja mama county nikiwa hai. Ombeni nife. Na sisi leo niko na siku nyingi za kuishi kuwasumbua, kuwasemesha na kumdefend my women rep honorable Zamzam Muhammad. Huku akisema yeyote aliyehusika achukuliwe hatua. Amelaani kitendo hicho huku akimsii gavana wa Mombasa ajiwasilishe na aeleze ukweli wake kwenye DCI. Endelea kutufuatilia kwenye channel yetu ya Van TV Media iwapo tutakuwa tuna post chochote, uwe mtu wa kwanza. Ati jamaa anaongojea rais kuja kuongea naye asishtakiwe. Hiyo haiwezekani. Huyu rais akuja kuchaguliwa kwa ile mambo wao wanafanya. Our broad based government was not about impunity of a few of others. Hakuna mtu is above the law. I have been in this government for the last 2 years. I have never thought even remotely to break the law of this republic. I have had the opportunity to serve this, the people of Kenya and to serve the people of Mombasa. I have only tried to ensure that we broaden our opportunities for economic and social advancement. But for a governor to think that he can hide, or a suspect to think he can hide behind a broad-based government to try and think that he can not respond to the summons of the security intelligence or the director of criminal investigations. We have our eyes on the ball.
anything but not impunity. If he's involved, he must face the music. If he's not involved, then the law will also take its course. He has put certain young people in harm's way. Today, people are languishing in jail because of actions and misjudgments of him and the arrogance of some of his cabinet executives. So it is time. People will carry their cross. People will pay the price. People will face the full wrath of the law. This is a law-abiding country. We are a law-abiding people. I am a human rights person. There is no day that I have even contemplated, even remotely, the level of transgression. That is arrogance at its crescendo. That is arrogance and abuse of power to its highest. Power getting into your head in a manner that I think must be tamed. And I do believe that DCI is up to it. I want to be just from what I see. And if he's a suspect, if he's involved, no President William Ruto, who I respect highly, or Right Honorable Raila Odinga will get him out of this, unless he is innocent. The same influence he enjoys by virtue of where he is, we also have a similar access to this kind of people, and they will not, I am 100%, I speak for the both of these men, who I know very fondly and very closely, that they will not support this type of transgression.